Bed, bird, bad. Bed, bird, bad. Karibu sana darasani online, na leo tunaenda kuendelea kujifunza somo letu la Kiingereza kama ilivyo ada, na mimi nitakuwa na rafiki yangu kutoka Uingereza ambaye kwa nafasi kubwa sana ninataka upate kusikia toka kwake jinsi ambavyo sauti za Kiingereza zinatamkwa na zile ambazo zinatuchanganya sisi. Kaa hapo mpaka mwisho upate. Bed, I sleep in a bed. Bird, I can see a bird. Bad, this melon tastes bad. Na leo tunaenda kuangalia maneno matatu. Tunaenda kuangalia neno bed ambacho ni kitanda, bed. Tunaenda kuangalia neno bird, ndege, na tunaenda kuangalia neno bad, mbaya, bad. Okay? Angalia. Bed, bird, bad. Tofauti ni nini? Tofauti ni sauti moja tu ambayo kwa Kiingereza tunaita vowel na kwa Kiswahili tunaita irabu. Kwa hiyo leo tunaenda kutumia sentensi tatu, ambapo sentensi hizo tatu zitakufanya uone jinsi ya kutumia haya maneno kwenye sentensi. Kwa mfano, sentensi ya kwanza, I sleep on a bed. I sleep on a bed. Okay? Ninalala kwenye kitanda. Sentensi ya pili, I can see a bird. I can see a bird. Manake ninaweza kuona ndege. I can see a bird. Sentensi ya tatu, this melon tastes bad. This melon tastes bad. Kwa hiyo umeona hapo. Sasa tuanze kuchanganua tofauti ni nini katika maneno hayo matatu. Tofauti nimekwisha kusema hapo awali ni sauti moja, irabu kwenye maneno yote. Neno la kwanza bed, hiyo sauti ya katikati hapo, kama ya Kiswahili, bed, haina shida, bed. Ya pili bird, tofauti ni vowel bird, bird. Umeona lips zinavyokuwa ni kama unazibana hivi. Bird, bird. Okay? Na sauti ya tatu bad, bad. Unafungua mdomo. Kumbuka, angalia tofauti nikisema bed. Umeona kunatokea kama bed, wakati bird inakuwa hivi, bird, halafu bad. Unaona? Bad. Tofauti. Sasa na kurudisha tena kwa Sally, umsikie jinsi anavyozitamka hizo sauti, na atapokuwa akitamka, tamka naye ili uweze kujua umejifunza kwa kiwango gani. Karibu. Bed, I sleep in a bed. Bird, I can see a bird. Bad, this melon tastes bad. Bed, bird, bad. Bed, bird, bad. Bed, bird, bad. Asante sana kwa kuangalia video hii, na endelea kusubiri mfululizo huu ambao tutaendelea na kujifunza sauti, kuona tofauti zake. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe, kwa sababu hapa tunaleta mafunzo kila siku ya lugha ya Kiingereza. Naitwa Mwalimu Michael. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.